kuna wanasiasa ina mbili. Kuna wale kazi yao ni rahisi kwa sababu ni kupanga tu vichana na kutuma kwa mkutano ya watu. Kuna wale kazi yao ni rahisi kwa sababu wamejikunja wanakaa kwa sofa kwa nyumba yao Nairobi, ni kutuma tu pesa na kutuma vijana kuharibu maendeleo. Kuna wale wamejikunja mahali pesa yao iko kwa mfuko, hata watoi kwa harambee, hata watoi kwa mtu akikufa, lakini mdomo ni kiazi ikifika Senate. Nataka kumwambia awachane na siasa ya fitina, awachane na siasa ya pesa nane, awachane na siasa ya uongo, because watu wa Isala wamechoka na uongo. Afanye kazi, kwa sababu whether uko na pesa ya kufanya kazi ama una, serikali kuu iko na pesa na wewe umekaa hapo. Kama ni barabara, sukuma hapa. Kama ni borehole, sukuma hapa. Kama ni kuandika vijana, waandike kazi. Lakini mama, kupika tu mdomo. Kazi ya kupika mdomo ni rahisi. Hata sisi